Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na wafuatiliaji wa masomo ya ziada kupitia channel yetu ya Nur Mustafa katika YouTube. Leo tunaendelea na masomo ya ziada katika somo la Kiswahili kidato cha 4. Tupo katika muendelezo wa mada yetu inayohusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili baada ya uhuru. Lakini katika mada hii ambayo tuliangalia inayohusu kukua na kuenea Kiswahili nchini Tanzania, kuna swala moja muhimu natakiwa watu au wanafunzi waweze kulifahamu. Swala yenyewe linahusu Kiswahili. Kama tunavyojua, kimeenea sana na kinatumika katika sehemu zote rasmi ambazo zipo nchini Tanzania hadi hivi sasa. Lakini kuna changamoto kubwa ya kuenea na kukua kwa lugha ya Kiswahili nchini Kenya, nchini Uganda, Rwanda na Burundi pia. Hivyo ukiangalia kiundani utaona kwamba Kiswahili kimeenea sana. Kimeenea na kinazidi kuenea na kutumika katika nchi ya Tanzania, ambapo ni tofauti na nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Sasa katika somo la leo tutakwenda kujikita kuangalia kuenea Kiswahili Tanzania kuliko Kenya na Uganda, Rwanda na Burundi pia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia sababu au kwa nini Kiswahili kuliko utakwenda kuangalia kwa nini Kiswahili kimeenea sana au kilienea sana Tanzania kuliko Kenya na Uganda, au kuliko Kenya na Uganda, Rwanda na Burundi. Tutakwenda kuangalia moja kwa moja sababu zilizopelekea Kiswahili kuenea zaidi Tanzania kuliko Kenya na Uganda na nchi nyingine ambazo zipo jirani yake. Hivyo kuenea kwa Kiswahili nchini Tanzania kumesababishwa na sababu mbalimbali kama zifuatazo. Tutaanza nchini Tanzania. Kama tunavyojua, Kiswahili kimeenea, kinatumika sana nchini Tanzania ukilinganisha na Kenya, Uganda na nchi nyingine. Hivyo zipo sababu ambazo zimepelekea Kiswahili kuenea Tanzania kuliko sehemu nyingine, nazo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, wakati wa Waarabu kulikuwa na misafara mikuu ya kibiashara, ambapo watumiaji katika misafara hiyo ilikuwa lugha ya ukuu ni Kiswahili. Misafara ya kibiashara ya Waarabu iliingia nchini katika maeneo ya pwani nchini Tanzania, basi wakawa wanatumia lugha ya Kiswahili katika biashara zao. Kwa mfano, waliingia katika sehemu za Zanzibar, wakaingia katika sehemu Pemba huko, wakaenda katika sehemu za Kilwa, wakakaa sehemu mbalimbali pembezoni mwa Tanga, Dar es Salaam pembezoni mwa bahari humo. Kwa hiyo hizo ni sehemu zao za kibiashara ambazo zinapatikana maeneo ya Tanzania. Hivyo kupitia shughuli za kibiashara za Waarabu kipindi hicho zilisaidia sana kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Sababu ya pili, Tanzania hapakuwa na wanyama wakali. Kuto kuwepo
kutokuwepo kwa wanyama wakali. Kupitia hoja hii ya kutokuwepo kwa wanyama wakali, Tanzania ambapo ilikuwa Tanganyika kipindi hicho, basi ilikuwa hakuna wanyama wakali ambao wangeweza kuwazuia wafanyabiashara wasifanye biashara zao au wananchi wasiishi kwa amani. Hivyo watu wafanyabiashara waliingia nchini, Waarabu wakaingia, watu Wareno, Waswahili wenyewe wakawa wanafanya biashara zao kwa huru, kwa amani nchini Tanzania. Kupitia hali hiyo ilipelekea Kiswahili kuenea sana Tanzania kuliko nchi nyingine. Hoja ya tatu kwa Tanzania, Wajerumani walipotawala nchini walifanya juhudi za kueneza lugha ya Kiswahili. Kama tulivyoangalia hapo nyuma, kuenea kwa Kiswahili kupitia Wajerumani, basi watu hawa wamesaidia sana katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili katika utawala wao. Kwa mfano, waliajiri maakida, lazima wajue lugha ya Kiswahili. Wakachukua wafanyakazi wengine, lazima wajue lugha ya Kiswahili. Walichukua wakulima na wafanyakazi kwenye mashamba, na wakawa wanajifundisha na kuwasiliana kwa lugha ya Kiswahili. Pia katika utawala wao Wajerumani walisaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Kupitia shughuli za Mjerumani zimesaidia sana Kiswahili kuenea na kukua zaidi nchini Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine. Sababu nyingine ilikuwa ni swala zima la kuanzishwa kwa vyombo vya habari. Kupitia vyombo hivi vya habari vilivyoanzishwa nchini vimechangia na kusaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Vyombo hivyo mfano magazeti, redio, pia runinga na vyombo mbalimbali vingine ambavyo vimesaidia sana katika kuieneza na kuikuza lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia juhudi za watu na mashirika katika kuvianzisha na kuviendeleza vyombo hivi, vimeweza kusaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Lakini kama haitoshi, pia kuna harakati za kupigania uhuru. Harakati hizi za kupigania uhuru zilizoongozwa na jemedari kiongozi mjeledi kabisa mwenye uwezo na mwenye kujituma Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kule Tanzania bara, na pia kwa Zanzibar kupitia mwalimu au kupitia kiongozi wetu ambaye ni Karume. Kiongozi huyu alipigania kwa nguvu kubwa na kasi ya ajabu watu kuwaweka pamoja, kuweza kutambuana, waweze kupendana na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga uchumi na maendeleo ya nchi zilizofanywa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kupitia shughuli hizo, kupitia maendeleo hayo, kupitia jitihada hizo za viongozi wetu na harakati nzima za kupigania uhuru, zilisaidia sana Kiswahili kuenea na kukua nchini Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine kama Kenya na Uganda. Hivyo tutakwenda kuangalia sasa moja kwa moja nchi nyingine ambayo ni Kenya. Je, kwa Kenya tutaangalia ni changamoto zipi zilizopelekea Kiswahili kisienee nchini Kenya ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Utakwenda kuangalia ni changamoto zipi zilizopelekea Kiswahili kutokuenea nchini Kenya ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Hivyo ni miongoni mwa vikwazo ama changamoto. Ya kwanza, wanyama wakali ambao walizuia misafara kutoka pwani kwenda bara. Katika misitu ya nchini Kenya, basi wafanyabiashara ambao walikuwa ni Waarabu na Waswahili mbalimbali
walikuwa na hofu kuweza kuingia katika nchi hiyo ya Kenya. Kwani walihofia usalama wao. Wakati wanapita msituni, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaathiriwa na wanyama wakali. Hivyo kupitia hofu hiyo wakawa wanaogopa kuingia katika nchi ya Kenya. Waliobakia Tanzania wakajitolea, wakajituma, biashara mengine mengi akasaidia kukuza kisiwa Tanzania, lakini sasa kwa upande wa Kenya ni safari ya kibiashara, wale wageni walishindwa na kuogopa kuingia kule. Hali hiyo ilipelekea Kiswahili nchini Kenya kisienee ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Sababu ya pili, makabila makali. Kama tunavyojua, nchini Kenya ni nchi ambayo ina makabila ambao wakali na wanatumia nguvu katika utawala au uongozi wao. Makabila haya yalikuwepo nchini Kenya ambayo yalikuwa yanaizuia ile misafara ya kibiashara kutoka nchi ya Tanzania isiingie nchini Kenya. Na wengine wakawa wanawapiga, wanawanyanyasa au hata kufika hadi kuwapokonya mali zao walizokuwa nazo. Hivyo misafara ya kibiashara iliyokuwepo nchini Tanzania ilihofia kupoteza mali zao kuingia nchini Kenya. Ikabidi wabakie Tanzania waendelee na biashara zao. Hali hiyo ilizorotesha sana Kiswahili kuto kuenea nchini Kenya. Kwani wafanyabiashara hawakuweza kufika katika kueneza au kuuza biashara zao na kueneza lugha ya Kiswahili. Makabila, mfano makabila ambayo yaliokuwepo Kenya yalikuwa ni makabila hatari na yenye nguvu na iliyoizuia misafara kibiashara isiingie ni kabila la Wamang'ati. Kabila kama Wamang'ati au wengine kuna kabila la Wakwavi. Haya ni baadhi ya makabila ambayo yalizuia misafara ya kibiashara isiingie nchini Kenya. Hali ambayo ilipelekea Kiswahili nchini Kenya kisiweze kukua na kuenea ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Changamoto ya tatu au tatizo kubwa la tatu ilikuwa ni wakoloni walihimiza zaidi kutumia lugha za kienyeji. Wakoloni ambao walitawala Kenya walihimiza sana kutumia lugha zao za kienyeji na za makabila. Hivyo hawakukipa nafasi wala hakukithamini Kiswahili chetu. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo ilipelekea Kiswahili kisienee nchini Kenya. Kwani wale wakoloni katika nchi ya Kenya waliotawala hakuweza kuwapa nafasi na kuruhusu kutumika kwa lugha ya Kiswahili. Ukilinganisha na Tanzania, sisi wakoloni wetu waliruhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili yatumike katika shughuli zao za kikoloni. Lakini Kenya wao wakaruhusiwa kutumia lugha zao za makabila na lugha za kienyeji. Hivyo hali hiyo ilipelekea Kiswahili nchini Kenya kisiweze kuenea ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Pia changamoto nyingine, hata hivyo baadaye Kiswahili kiliweza kutumika zaidi katika sehemu za mjini kama vile Nairobi na mashambani katika maeneo ya mizani. Katika maeneo hayo kulikuwa na mkusanyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali ya nchi. Hapa nahitimisha nasema kwamba licha ya kwamba Kiswahili nchini Kenya kilikuwa ni shida kuweza kuenea kupitia wanyama wakali, makabila shupavu pamoja na wakoloni kutokuhimiza Kiswahili, lakini Kiswahili kilitumika baadhi ya sehemu za mjini kwa kule Kenya. Kwa kiasi fulani kilienea, lakini kwa nafasi ndogo sana ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Hivyo ni baadhi ya vikwazo vilivyopelekea Kiswahili kisiweze kuenea nchini Kenya ukilinganisha na nchi ya Tanzania.
Tunakwenda kumalizia kwa kuangalia kuenea kwa Kiswahili nchini Uganda. Nchini Uganda, Kiswahili hakikupata msukumo wowote na kimaendeleo. Wageni kutoka pwani walifika Uganda walikuwa ni Waarabu. Lugha iliyotumika ilikuwa ni Kiswahili kwa sababu walihusishwa na Uislamu. Endelea kusema kwamba pia tawala za kienyeji za Uganda zilikuwa na nguvu na hazikutilia jitihada yote katika kueneza lugha ya Kiswahili. Utakwenda kuelezea baadhi ya hoja. Hoja ya kwanza hapa inahusu Kiswahili. Kulinganishwa na Uislamu. Nchini Uganda, Kiswahili ilikuwa ni ngumu kuweza kuingia na kuenea kwa sababu Waganda wenyewe waliweza kuhusisha Kiswahili na Uislamu. Wakasema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kiislamu, hivyo haiwezi tukaruhusu Uislamu kupitia lugha ya Kiswahili. Sisi tutaendelea kutumia lugha zetu za kikabila za nchini Uganda. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hivyo wa Uganda walikipiga vita sana Kiswahili kisienee na walikikataa kabisa. Hali hiyo ikapeleka Kiswahili nchini Uganda kisiweze kuchukua nafasi na kuenea ukilinganisha na lugha zao za makabila ambazo wanazoongea au wanazungumza nchini Uganda. Changamoto hii ya Kiswahili kufananishwa na Uislamu ilikuwa ni kikwazo kikubwa kuenea Kiswahili nchini Uganda ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Sababu ya pili ilikuwa ni wenyeji hawakukitilia nguvu Kiswahili. Hapa inasemekana kwamba wenyeji na watawala wa Uganda, kuanzia wale watawala wao wa jadi na watawala waliokuja pale, hawakutilia nguvu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo waliendelea kutumia lugha zao za kimakabila nchini Uganda. Hivyo inaonesha wazi kwamba Kiswahili ilikuwa ni ngumu kuweza kuenea nchini Uganda, kwani Kiswahili kilikosa nguvu na kilikosa watu ambao walikipigania kiweze kukua na kuenea ukilinganisha na nchi yetu ya Tanzania, ambayo viongozi wetu na jamii yetu ilipambana ili kipa nguvu lugha ya Kiswahili. Lakini nchini Uganda wao wenyeji na wale viongozi walikidharau na hawakupenda kutumia lugha ya Kiswahili katika sehemu zao mbalimbali nchini Uganda. Hivyo ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vilipelekea Kiswahili kutokuenea nchini Uganda. Sababu hizi na vikwazo hivi vinaweza kulinganishwa na kuingizwa hata nchini Rwanda na Burundi kupitia watawala wao na viongozi wao hawakuweza kukithamini na kutumia lugha ya Kiswahili. Hapa anasema kwamba baada ya Jerumani kuondoshwa katika utawala vita pili vya dunia pale popita, hivyo wale Waganda wakawa chini ya utawala wa Kibelgiji. Utawala huu wa Kibelgiji ulioweza kufuata, yani utawala wa Kibelgiji haukuweza kufuata matumizi ya lugha ya Kiswahili katika sehemu zao mbalimbali. Hali hiyo ikapelekea Kiswahili kuwa ni kikwazo kikubwa kuweza kuenea nchini Uganda. Hivyo unaangalia wale wa Belgiji na watawala wengine hawakuweza kutilia maanani katika kueneza na kukuza lugha ya Kiswahili. Hivyo hizo ilikuwa ni changamoto kwa nchini Uganda, zinaweza pia kuingia kwa nchini Rwanda na Burundi, ambavyo zilizowakumba nchi hizo kutokuenea Kiswahili ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Hivyo maelezo na mifano tuliyochambua hapa yaliweza kuonyesha kwa nini Kiswahili kilienea zaidi Tanzania
kuliko Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi? Kama tulivyoangalia Tanzania kupitia biashara za Waarabu, biashara za wenyeji hizo, kuwepo kwa wanyama kutokuwepo kwa wanyama wakali Tanzania, juhudi za Wajerumani wenyewe, juhudi za Waingereza, pia kuanzishwa kwa vyombo vya habari, lakini pia harakati za kupigania uhuru, yote haya yamesaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuna hoja nzima ya kuteuliwa Kiswahili kuwa lugha ya taifa nchini Tanzania. Yote haya yamesaidia sana katika kukuza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Ukilinganisha na nchini Kenya ambapo wao walikuwa ni changamoto kubwa kuenea Kiswahili, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa kumalizia, naweza kusema kwamba Kiswahili kimeweza kukua na kuenea na kutamalaki ndani ya nchi na dunia kwa ujumla kupitia harakati mbalimbali za viongozi wetu nchini Tanzania, lakini ambapo kuwa ni changamoto Kenya na Uganda, Rwanda na Burundi, japo kwamba wanazungumza lakini haiwezi kulinganishwa na nchini Tanzania. Hapo ndio mwisho tulipoweza kujadili na kuelezea ni kwa namna gani Kiswahili kilienea zaidi nchini Tanzania ukilinganisha na nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Nadhani tumesikilizana na tumeelewana vya kutosha katika mawasilisho ya somo letu la leo lililohusu kuenea Kiswahili nchini Tanzania na kutokuenea Kiswahili nchini Kenya na nchini Uganda. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Napenda tu kutoa ushauri kwenu muendelee kufuatilia kipindi chetu vya Kiswahili na masomo mengine ya ziada kupitia YouTube katika TV ya Nur Mustafa inayoendeshwa na jumuiya hapa Zanzibar. Baada hapo ndio mwisho wa somo letu kwa leo, utakuja kuendelea inshallah kipindi kinachofuata. Ila msisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia muendelee kutoa komenti zenu ili kuboresha na kufanya kipindi chetu kiweze kuwa bora chenye muendelezo kuanzia ngazi za elimu msingi mpaka ngazi ya sekondari. Baada hapo nitangulize shukrani zenu za dhati kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukrani. Thank you.